kumbuka pangani eh? Nataka nene nkasalimie. Nina habari njema. Nimeposwa. Dadangu kaja. We, Aisha kaja. Kwani hujui kwamba mimi na dadako ni wa enzi na enzi? Huwa anakuulizia sana. Mimi nadhani bado anakutaka. Nimeshindwa kabisa kukusahau. Lakini mimi ni mke wa mtu. Na mimi nimesonga mbele na maisha yangu. Kantolea nje. Anatembea hapa kijijini anajitapa. Anatuona sisi si kitu. Umefanya nilichotuma. Kaka, si useme. Nenda mwana kwenda. Mimi ndio kichwa cha familia. Ninachosema ndio kinalokuwa.